Moja mbili tatu, leo hii nimebahatika sana kwenye street kutana naye msanii chipukizi, msanii wa ngoma za yeye, ni mfukaji ni maarufu rapa, ambaye yuko hapa kwa ajili ya kusaidia tu misari yake na vile vile kuniambia safari yake ya muziki ilianza vipi. Ah, nahodha ni Mwaluse Meshack, na hii ni Maskana Mwaluse kwenye gumzo la Mwaluse. Tunaanza sasa hivi dakika zako ngapi? 30 tu zako za kusikiliza na kutazama mahojiano haya ambayo itakuwa mapevu sana. Karibu sana ndani ya studio, mgeni mwenzangu. Jina lako ni nani kwanza? I'm MC Boss, Master Crime Boss of Comes to Business. Also known as MC. Mbona ukaamua jina lako kuitwa Master Crime? Hii ni wakati nilikuwa napitia wakati mgumu hapa, ambapo nilikuwa na mamangu alini-raise ka single mom. Waelewa vile jinsi single mom ana struggle na watoto wao na hali kadhalika. So nijiita Master Crime kwa sababu ile wakati mgumu nilikuwa napitia nikiwa na mzazi. Mzazi alikuwa akinikejeli kila wakati, anataka nifanye mambo ambayo yeye mwenyewe anataka, na nikaamua nijiita Master Crime kwa sababu kuna mambo ambayo haiko inaenda line na sambamba na vile matakwa yake anataka yeye mwenyewe. Kwa hivyo ukaamua tu hali ile jina la Master Crime, kwa sababu Master Crime, unajua Master Crime ni tuseme Master Crime, crime. Mbona ile jina tu crime ukaamua crime? Master Crime niliweka kwa sababu wajua shetani wakati mwingi anakuwa na mambo mingi ya kuwapotosha watu wake, watu wa Mungu. Haswa kuwaingiza kwa mambo mengi ambayo sio nzuri. Sasa kisa na maana nikajiita Master Crime ni kwa sababu nilikuwa nataka nimshinde shetani. Master Crime born to overcome stupid senses. Yaani nimeshinda maovu ya shetani, ile crime ambayo shetani anataka niwe mimi nafanya. Ndio. Na ni overcome zile senses za Mungu, anipe zile senses, the sixth sense ya Mungu. Ndio. Kwa hivyo wewe kana na kuwa MC Crime, ni kazi gani ama taaluma nyingine gari ambayo wewe unapenda kufanya kazi nayo, ama nini ambayo unapenda kufanya katika maisha yako? Kando na mziki, mimi hupenda kufanya mziki sana. Wajua mziki inaninspire zile challenges ambazo napitia kama msanii. Environmental, yani zile surrounding, maneno ambayo yanafanyika nikiwa pale nyumbani. Na yani mziki ni silaha kubwa sana kwako, sio kimaisha. Je, wewe unaimba nyimbo za aina gani? Mziki mimi nafanya, naweza fanya bongo, naweza fanya nafanya gospel dance, naweza fanya raga reggae. Kwa hivyo kati hizo tatu ambazo umetaja, unapenda gani hasa, ambao ukipewa nafasi labda mbele ya watu, mbele ya watu unaweza tunguiza wageni hadi asubuhi? Mimi hupenda sana kuchanganya, manake maisha yenyewe pia huchanganya. Kwa hivyo huna nyimbo ambazo labda unapenda kuimba hasa? Sana sana mimi hupenda reggae, raga. Reggae, raga. Napenda huo mtindo, jinsi msanii wa Jamaica ambaye anaitwa Chronix yeye hutunga nyimbo zake. Ndio, unasema Chronix. Kwa hivyo kwa wasanii ambao ni wa raga reggae ambao unataja hao, ni yupi ambaye anakupatia sana, anakutia moyo? Hapo naweza angalia BC Signal, kuna Chronix. Ndio. Hapa yeah. Kenya kwetu nyumbani, unapenda nani hasa? Kama Kenya nyumbani hamna anaimba nyimbo kama hizo za reggae raga? Wapo wasanii, wapo kinyama, wapo. Msanii mkubwa sana naweza sema Calligraph alikuwa ameanza vizuri akaenda akadivert. Ndio. Kwa hivyo wewe Saidu alikuwa kama ndio alikuwa kielezo chako unapokuwa ukikua? Sana sana Nyashinski, manake zile lyrics yeye huandika mzee. Ni mtu ambaye anafikiria sana kwa kina. Ndio. So anamwangazia sana Nyashinski. Hapa kwa nyumbani. Afrika Mashariki, East Africa, unapenda nani? East Africa wako wasanii kibao, kuna MB Dog, kuna MB Dog, msanii mgani kunyone Tanzania, Uganda. Naweza sema kuna Wile, The Love Child. Kwa hivyo saizi ukipata nafasi, upata nafasi kati ya wasanii ambao umewataja, ni yupi ambao ungependa kufanya naye kazi, upige naye zigo kubwa sana, litambe na litikize dunia mzima, ungependa kuchapa kazi na nani ukipewa nafasi kama hiyo? Mzee, the first lady, Nazizi.
She's always my favorite, man. Yes. Hey. Umeona nafasi ya kuimba na yeye. Dance and shout, scream out loud. Wewe sasa hapa, labda anakutazama pale nje. Unaweza kumwambia nini huyo? Ah. First lady, wazee, I can't wait, man. Nazizi. I want to reach out to you, wazee. Tufanye kitu. Kwa hivyo anapokutazama popote alipo, yama, awe tayari kupiga na wewe show. Apige na wewe muziki, collab ile kubwa. Mzuka, mzuka. Utambe kabisa. Ai. Utikise anga ya Afrika Mashariki. Mzuka, nakwambia yeah, lazima tuta... Hey, ni mzuka hiyo. Itakuwa ile mbaya. Tukipatana na the first lady. Ai, tunaimasha up, man. Tunaimasha. Unapiga kupiga. Mbaya sana. Neno lako la mwisho labda kwa wasanii ambao unachipuka kama wewe miongoni mwingine. Neno lako la mwisho nalipi jioni ya leo kabla hujakata kauli yetu. Naweza sema wasanii wengi wanapitia drugs, yani zile madawa za kulevya. Zimewafanya sana wame lose focus, yani mtu alikuwa na vision, message umeingia kwa ile peer pressure, unapata wezi fulfill zile magoals ulikuwa unataka kufanya. Kwa hivyo kiufupi wachana mambo ya mihadarati. Sana sana mihadarati, alafu wasewa kwetu na madreams na goals, yani wajitume, yani na Mwenyezi Mungu ndiye atafanikisha. Mzee, ukuomba na kujituma tu ndio silaha pekee. Na mziki, watu wafanye mziki bana. Mziki wa maana, mziki tu mziki. Eyo, mziki wajua, ukisema maana, siju na manisha nini manake. Kuna mziki ambayo, wepi unaishi okay, Kenya, unaishi Kenya. Mimi nasema hivyo kwa sababu, msanii unaweza kuwa unapitia hali tofauti tofauti ya kimaisha. Kwa mfano, mpenzi wako labda mko mmekosana, umeamua utunge nyimbo. Ndio ile overcome zile feelings za rejection. Na pia society, pia ukiangalia sana pia, kuna venye watu value sisi kama wasanii. Ndio. Tunapitia machangamoto na kupitia kuandika nyimbo, mtu anaweza sema labda unaandika ujinga lakini ina maana yake. Ina maana yake una overcome zile mafears na challenges. Tuzungumzie kizazi kipya hiki, tunazungumzia wasanii chipukizi wa taifa letu la Kenya. Unaposikiliza na kutazama muziki yao, je, kuna kitu ambacho labda wanakosa ama wapo vizuri tu? Naweza sema hawapo vizuri. Msanii mzee ukiclack management bana. Kama mimi sasa hivi mimi siko under any management. Niko peke yangu. Unapiga kitu peke yako. Peke yangu mzee, na ile kitu nilikuwa na inspire mzee ma manager huko nje bana. Eh, kuja bana mtujali bana. Kwa hivyo bila nyinyi si. Bila wao sio nyinyi. Si mzee. Ndio hivyo. Management bana tunawatambua sana, tunawa respect. Ma platform zote, ma media, mazee, shukrani. Asante sana. Huyo nilikuwa nazungumza na msanii chipukizi ambaye ni Hein Simiyu, almaarufu MC Bossy mwenyewe, ambaye alikuwa kwenye kitengo changu cha maskani na Mwaluse ndani ya gumpu la Mwaluse, runinga ni ya Mwaluse TV, na hii ni show kubwa maskani na Mwaluse. Subiri hapo kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, na kuomba tu ubofi pale kitufe cha subscribe, follow me kila mahali, follow pia MC Bossy Simiyu katika mtandao wako wa kijamii, mtandao gani ambao unapatikana? MC Boss Simiyu, TikTok vile MC Boss, hivyo. Fuata huyu msanii na nyimbo nyingi ambazo huwa anaangusha pale. In the meantime, nataka nipatie nafasi pia chape kibao chake kimoja hivi, ili wewe uweze jua kwamba yeye ni msanii. Sidhani kwamba labda yeye ni sema tu za pita za mtaani, labda yeye ana kipi cha kukuambia wewe mtazamaji wangu. Kaa hapo, gandia hapo kama gundi, usio ndogo usiende mbali. Kwa hivyo nafasi hii nampa MC Bossy, utambe. Yeah, man. Sawa, kidogo.